Karibu Mtungini kupitia hapa Open Online Media. Leo tunakuletea habari kutoka kanda ya kati, kitaifa na pande zote za dunia. Hii ni safari ya habari, uchambuzi na maarifa. Mimi ni Erastus Andrew. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Dr. Bashiru Ali ameitaka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI kuhakikisha tafiti zake zinalenga kuongeza thamani ya mazao ya mifugo ili kukidhi masoko ya nje ya nchi. Dr. Bashiru ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kukagua utekelezaji wa majukumu ya taasisi hiyo aliyoifanyia jijini Dodoma na kubainisha kuwa kufanya hivyo ni sehemu ya utekelezaji wa Ilani ya Mapinduzi uliowekeza ufugaji wa kisasa, kibiashara na wenye tija. Pia ameitaka taasisi hiyo kufanya tafiti zinazohusu uhimilivu wa mabadiliko ya tabia ya nchi na kusisitiza ushirikiano wa kitafiti wa taasisi za wizara yake na ya maji ili kuboresha eneo la malisho ya mifugo na maji. Tumeelekezwa katika ilani ufugaji wetu uwe wa kisasa, uwe wa kibiashara na uwe wa tija. Mimi niwaombe mambo matatu. La kwanza, tafiti zenu zielekezwe katika kuongeza thamani ya mazao ya mifugo na hasa katika kuuza zaidi nje mazao hayo. Kuongeza mauzo yetu ya nyama nje ya nchi kutoka tani 14,000 kwa sasa hadi tani 50,000 ifikapo mwaka 2030. Eneo la pili ninalowaomba mjikite sana ni eneo la tafiti zinazohusu uhimilivu wa nchi yetu na mabadiliko ya tabia nchi. Na mimi nasisitiza eneo la malisho na maji. Tuwe na ushirikiano. Najua kuna chuo chetu cha maji pale Dar es Salaam. Kiko Wizara ya Maji. Ni chuo cha utafiti. Na katibu mkuu ananiambia ndio mheshimiwa amewahi kuwa naibu katibu mkuu kwenye wizara hiyo. Muwasiliane sasa, msemezane. Na mimi nitazungumza na waziri mwenzangu mdogo wangu Mheshimiwa Aweso. Lazima tufanye kazi kwa pamoja za kiutafiti pamoja na tume ya umwagiliaji. La tatu ni mkakati wa kuendeleza sekta ya ufugaji wa kuku. Tunataka kutubadilishe sekta ya ufugaji wa kuku hapa nchini. Na nimeona wasilisho lenu. Lakini isibaki Nalindele ina kuku, anaweza kataga mayai kama tuone, tuwafuate wafugaji. Wako tayari na wanafanya kazi kubwa, hasa vijana na akina mama. Kama kiongozi wa taasisi, kwa niaba ya watumishi wenzangu, ninachopenda kusema ni kwamba tumemsikia vizuri waziri wetu. Anayoyasema ni yale ambayo tunayaona katika miongozo ambayo inatuongoza katika kufanya shughuli zetu, dira ya taifa, lakini pia ajenda ya utafiti ya taifa na mikakati mingine. Kwa hiyo sisi kama taasisi tutayafanyia kazi kwa ukamilifu hayo mambo kwa ustadi mkubwa. Ni mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wetu, tunao utaalamu. Basi tuhakikisha tunafanya hivyo ili basi malengo ya wizara, malengo ya taasisi, lakini na juhudi za wizara, juhudi za Mheshimiwa Rais ziweze kutimia, lengo kuu likiwa ni kumnufaisha mfugaji, kuongeza tija, lakini kuongeza kipato chake, kipato cha sekta na pato la taifa. Wizara ya Fedha imewataka wastaafu wa wilaya ya Dodoma wanaolipwa na hazina kufika katika ofisi za hazina Dodoma Treasury Square ili kuchukua vitambulisho vya wastaafu vya kielektroniki. Wito huo umetolewa na mhasibu mkuu wa daraja la kwanza Jennifer Ntangeki wakati wa zoezi la ugawaji wa vitambulisho hivyo ambalo limeanza rasmi jijini Dodoma na linatarajiwa kuendelea kwa siku 14. Ntangeki amesema vitambulisho vipya vya kielektroniki ni imara zaidi kuliko vya zamani vya karatasi na vitarahisisha upatikanaji wa huduma kwa kuwa taarifa za wastaafu zitasomeka kwa urahisi kupitia mfumo wa kielektroniki. Kwa niaba ya wastaafu, Andrew Makulukulu ameishukuru serikali kwa kuboresha mfumo huo, akisema vitambulisho hivyo vitaondoa changamoto ya utambuzi na upatikanaji wa huduma. Wizara ya Fedha imesema zoezi hilo litaendelea kwa wastaafu wa mikoa mingine nchini kuanzia Januari 26.
kwa ratiba itakavyotangazwa kupitia vyombo vya habari. Katika habari za biashara, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Dodoma imemtembelea mjasiriamali Idrisa Chisigwa wa wilaya ya Bahi kufuatia malalamiko ya kikodi aliyowasilisha, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kuboresha uelewa wa walipa kodi na kuimarisha mazingira rafiki ya biashara. Katika ziara hiyo, maafisa wa TRA walitembelea biashara ya Idrisa iliyopo Bahi pamoja na tawi lake la Manyoni, ambapo wamefanya tathmini ya shughuli za kibiashara na kutoa elimu ya kodi inayohusu wajibu wa kikodi na utaratibu wa malipo ya kodi kwa awamu kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo. Kwa upande wake, Idrisa Chisigwa ameipongeza TRA kwa hatua hiyo, akisema elimu ya kodi ni muhimu kwa ukuaji wa biashara za vijana. Ameahidi kuwa balozi wa masuala ya kodi mkoani Dodoma kwa kuhamasisha vijana kujisajili, kupata elimu sahihi na kulipa kodi kwa wakati. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya silaha 150 zimeripotiwa kukusanywa katika mji wa Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kufuatia hatua ya wakazi kudaiwa kuzikabidhi kwa kundi la waasi la M23 katika kile kinachoelezwa kuwa sehemu ya jitihada za kurejesha hali ya utulivu katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa M23, hatua hiyo inakuja sambamba na tangazo la kundi hilo kwamba linaanza kuondoka katika mji wa Uvira, mji wa pili kwa ukubwa katika mkoa wa Kivu Kusini, ambao ulidhibitiwa wiki iliyopita baada ya mapigano makali. Kundi hilo limewahimiza raia waliokimbilia nchi jirani zikiwemo Burundi na Tanzania kurejea nyumbani, likidai kuwa hali ya usalama imerejea na miundombinu muhimu inaanza kufanya kazi tena. Hata hivyo, mamlaka za serikali ya DRC bado hazijatoa tamko rasmi kuthibitisha madai hayo. Wachambuzi wa masuala ya usalama wa kikanda wanasema kukusanywa kwa silaha kunaweza kuwa ishara ya awali ya kupungua kwa mapigano, lakini wanatahadharisha kuwa hali ya usalama katika mashariki mwa DRC imekuwa ikibadilika mara kwa mara, na hivyo kuhitaji uangalizi wa karibu kabla ya kurejea kwa raia kwa wingi. Mashirika ya kimataifa ya kibinadamu yanaendelea kutoa wito wa tahadhari, yakisisitiza umuhimu wa uhakika wa usalama, upatikanaji wa huduma za msingi na ulinzi wa raia, hususa wanawake na watoto, kabla ya wakimbizi na watu waliopoteza makazi yao kurejea katika maeneo ya makazi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Open Online Media. Kwa hayo tunafunga duru ya Mtungini kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook na YouTube, bila kusahau kutusikiliza kupitia tovuti openmedia.co.tz. Mimi ni Erastus Andrew.